Kama ambavyo tunafahamu, yalikuja maelekezo ya serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, haya majiji yanatakiwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutokana na kuwa wanapata mapato ambayo yanaridhisha kuweza kufanya wajibu huo. Mwaka jana walikuwa na barabara eneo la Nala ambapo walijenga pale barabara ya kwenda hospitali, lakini mwaka uliopita fedha 25-26 walianza pia kujenga barabara hizi ambazo tumezipitia katika maeneo mbalimbali ili kutimiza maelekezo yale, lakini pia kuleta tija kwa wananchi na jiji zima la Dodoma. Kitu ambacho kimenifurahisha kuwa katikati ya mji wa Dodoma zilikuwa barabara zilizobaki chache sana ambazo hazina lami. Maeneo mengi ya barabara tayari yalikuwa na lami, lakini kupitia mradi huu imewezesha pia maeneo kuzidi kupungua zaidi yale ambayo yatakuwa hana lami. Sasa karibu eneo zima la jiji la Dodoma sasa litakuwa na lami. Mji huu ni mji wa kisasa ambao ni makao makuu ya nchi ambao unatakiwa pia uwe na hadhi ya makao makuu. Uwepo wa lami hizi utaongeza heshima, hadhi ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo ninawapongeza sana halmashauri ya jiji kwa kazi hii nzuri ambayo mnaifanya. Lakini kikubwa ambacho tumekiona changamoto imesemwa pia na mheshimiwa mbunge hapa kwa kiasi, uratibu wa taasisi wakati wa kujenga miundombinu hii ya barabara. Tunaona katika barabara nyingi kama tunavyofahamu, maeneo mengi kunakuwa na miundombinu ya maji inapita katika maeneo ya barabara, miundombinu ya umeme inapita katika miundombinu ya barabara, na miundombinu pia mawasiliano ya simu inapita pia kwenye miundombinu ya barabara. Sasa tutoe wito kuwe na mawasiliano, au Mheshimiwa Rais anaagiza sana siku hizi mifumo hii isomane, lakini kila mtu akiweka kwa wakati wake. Sasa inapokuja ukarabati wa namna hii unaleta changamoto, lakini ingekuwa ilisomana, anajua barabara itaishia hapa, mimi niweke pembeni ambako simsumbui mtu wa barabara. Maji atakuwa hapa, mimi niweke sehemu ambayo haitamdisturb. Kama ni kuchimba chini, chimbe kiasi gani ambapo mtu wa barabara haitamsumbua anapoweka barabara zake. Sasa hii inachangia kuchelewa kwa ujenzi wa barabara, kwa sababu sasa mkandarasi analazimika kungoja miundombinu mingine itoke ndio amalizie ujenzi wake. Kwa nitoe wito, hizi ni barabara ambazo zilishajengwa huko nyuma. Sasa hivi nitoe wito kwa barabara ambazo zinaendelea kujengwa, barabara mpya zinazofunguliwa, kwa sababu Dodoma bado barabara mpya nyingi sana zinafunguliwa. Uratibu huo wa mifumo kusomana, taasisi kusomana, miundombinu kusomana lazima uzingatiwe ili kuipunguzia kazi serikali, kwa sababu hapa unaona jiji anatakiwa mlipe TANESCO kuhamisha nguzo za TANESCO, lakini angeshaziweka mahali sahihi kazi hiyo isingekuweko. Hela hizo zote ni za serikali, haijalishi zinatokea jiji, zinatokea taasisi nyingine, lakini bado hela hizo zingeweza kusaidia wananchi kwa kazi nyingine. Kwa hiyo wataalamu wa taasisi hizi ambazo mara nyingi zinaingiliana katika kuweka mazingira ya kufanikisha mawasiliano au huduma kwa wananchi wetu, tuanze sasa kupitia ofisi ya mkoa, kupitia ofisi za wakurugenzi. Kunapokuwa na ujenzi wa barabara lazima wakae wote wasomane hizi taasisi, umeme utapita wapi, mawasiliano yatapita wapi, maji masafi yatapita wapi, maji machafu yatapita wapi, ili wenzetu wanaokuja baadaye wasikutane tena na adha za namna hii. Sasa tumepiga hatua kubwa ya maendeleo, kitu hicho kinawezekana. Tumeona nchi za wenzetu jambo hilo linawezekana, sasa na sisi tulianze ili kuipunguzia adha serikali, lakini miradi pia ishe kwa wakati na wananchi waendelee kupata huduma zao kwa wakati. Vinginevyo nisisitize sasa hizi taasisi ambazo zinatakiwa zitoe miundombinu yake au zisaidie uharakishaji wa ujenzi wa barabara hizi, basi wafanye hivyo haraka, kwa sababu unaona maeneo mengi mkandarasi ameanza kazi nusu, wananchi wanapata adha sasa ya vumbi, sehemu nyingine mashimo yameachwa kwa sababu sasa amechimba, lakini anangoja tena miundombinu itolewe, afanye kazi hiyo haraka. Lakini mkandarasi pia usiwe na sababu kuwa hiyo, na wewe ujipange. Wakimaliza sasa, kama ni double shift, uende kwa haraka na speed ile iliyokusudiwa, usiende kudai naongezewa kwa sababu TANESCO wamechukua wiki moja. Hiyo wiki moja ifidie kwa kuongeza muda wa kazi na kuongeza watendaji wa kazi. Vinginevyo basi tutaendelea kufuatilia miradi hii nikiamini kuwa itakuwa na mchango mkubwa na italeta tabasamu kwa wananchi wa jiji la Dodoma.